Na mimi nataka niwaeleze hivi. Siasa mimi naelewa. Na hata nyinyi mnajua mimi naelewa. Mnajua mimi naelewa siasa. Si ndio? Hapo niko na ufundi kiasi. Mimi nataka niwaambie mambo ya bodaboda mimi sitaki siasa ndani yake. Bodaboda ni biashara. Tunaelewana? Bodaboda ni nini? Biashara. Kama wewe ni mtu ya chama hii ama chama ile, pelekana na chama yako malingine. Hapa mimi nataka tukubaliane na nyinyi, tutapanga biashara. Wale watu wengine walinitangulia walikuwa wanajaribu kutumia bodaboda kupanga siasa. Na nyinyi mnajua. Kwani hamjui? Si mnajua? Hiyo biashara mimi sitaki. Mimi nitajipanga na siasa kando na bodaboda. Tunaelewana? Siasa yangu mimi najua kujipanga na mambo mengine. Na mimi sitaki tulete siasa ndani ya biashara ya watu wengine. Tunaelewana? Mimi nataka niwaulize, kama mtu anaendesha bank, akiingiza siasa huko ndani bank itasimama? Kama wewe ni mtu ya kuuza maziwa ama unauza waru ama unauza fertilizer, ukiweka siasa ndani hiyo biashara itaendelea? So my friends, mimi nataka mnisikize vizuri. Maneno ya siasa tusiweke kwa hii biashara. Kila mtu, sisi ni inchi ya demokrasia. Kila mtu apeleke siasa yake mahali anajua. Tukikutana vile tumekutana, tunaongea biashara. Finish.